Haleluya. Nashukuru sana tukiwa jinsi tuko. Hayo yote yanatokana na yule aliyeweza kutuokoa na anatupigania. Amen. Hiyo tuko kwa siku za mafundisho, tuliweza kuianzia jana na tukasema ya kuwa ndani ya juma hii zima tutakuwa katika mafundisho, na siku ya tano tutakuwa na maombi. Sawasawa, ni zoezi mara na mara tunalifanya, kwa sababu tunapokuwa kuingilia mafundisho tunasema mara mingi usimamo wa kanisa ni katika neno la Mungu, na hapo pia maombi inafuatana. Pasipo hayo, pasipo kuelewa vizuri neno la Mungu, pasipo kufahamu vizuri wazo la Mungu katika neno lake kwa ajili ya kanisa lake au kwa ajili ya walio wake, si rahisi kuweza kutembea vizuri. Haleluya. Naamini ya kuwa anaenda kutuwezesha nasi tunaenda kumaliza vizuri na ushindi. Amen. Na pasipo kuweza kukawia kwa kukomboa muda wetu, tutasimama na tutasoma shairi letu ile ambalo tulikwisha kulisoma jana. Tuko pale pale, hatujaondoka bado kutoka kile Fahazi. Tulikuwa kwenye kitabu cha Waefeso katika sura yake, tulisoma sura ya sita. Tulianzia kutoka shairi lake la 10. Tulisoma kutoka shairi lake la 10 na tuliweza kuimalizia hadi shairi lake la 18. Msomaji anaweza kutusomea, itakuwa vizuri. Ndio mumsaidie wadianke wakati akwenda kwa hapa mbele. Maliza kusoma na hapo ndio wadianke mumsaidie, mumpeleke polepole hapa. Ampa hapa. Ndio. Tunasoma Waefeso sura 6 kuanzia mistari ya 10 kuendelea, na isoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kwa kumaliza, muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kusimama juu ya hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme na mamlaka, juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika pahali pa mbingu. Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu, na mukikwisha kutimiza yote, kusimama. Simameni pasi, mumejifungia kweli viunoni, na kuvaa silaha ya haki kwa kifua, na mumefunga miguu yenu na utayari ya habari njema ya salama. Zaidi ya yote, mukitwaa ngao ya imani, nayo mutaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Na pokeeni kofia ya wokovu na upanga ya Roho, ndio neno la Mungu. Kwa maneno mbili yote
nairutilia 18, kwa maombi yote na kusi mukiomba kwa kila wakati katika roho na mukiangalia kwa neno hili na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote na kwa ajili yangu, nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa uhodari siri ya habari njema, kwa sababu ya mimi ni mjumbe katika minyororo, ili niseme kwa uhodari kama inavyofaa mimi kusema. Asante. Nafikiria kuwa amefuka sana. Nous lisons en français au nom de Jésus-Christ. Pour conclure, puisez-vous votre force dans le Seigneur et dans sa grande puissance. Verset 11. Revêtez-vous de l'armure de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Verset 12. Car nous n'avons pas à lutter contre des êtres de chair et de sang, mais contre les puissances, contre les autorités, contre les pouvoirs de ce monde de ténèbres et contre les esprits du mal dans le monde céleste. 13. C'est pourquoi à oser l'admire de Dieu que Dieu donne afin de pouvoir te résister au mauvais jour et tenir jusqu'au bout après avoir fait tout ce qui était possible. Verset 14. Tenez donc ferme, ayez autour de la taille la ceinture pour la vérité pour ceinture, et revêtez-vous de la droiture à guise de cuirasse. Verset 15. Ayez pour chaussure en vos pieds la disponibilité à servir la bonne nouvelle de la paix. Verset 16, 15, verset 16. En toutes circonstances, saisissez-vous de la foi comme des boucliers avec lesquels vous pouvez atteindre toutes les flèches enflammées du diable. Du saint, prenez le salut pour casque et l'épée de l'esprit, c'est-à-dire la parole de Dieu. Pour terminer, en toutes circonstances, faites toutes sortes de prières et de requêtes sous la conduite de l'esprit. Faites-les avec vigilance et constance, et intercédez pour moi, pour tout ce qui appartient à Dieu. C'est ça la parole de Dieu. Tunaomba Mungu utuwezeshe, utuinuwezeshe, utushindie na kufahamisha kila mmoja uko Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza tukakaa. Tunamchapia Yesu Kristo mikono na tukifurahi. Amen, amen. Furaha yetu ni kuweza kufahamu katika juma hii sasa tulisema ya kuwa temu letu au kichwa cha neno letu kubwa kinazungumzia kuhusu vita vya kiroho katika kanisa la neema. Amen, amen. Haleluya. Vita vya kiroho katika kanisa la neema. Le combat spirituel dans l'église de la grâce. Amen, amen. Amen, amen. Na wakati tunapozungumzia neno hii, tulisema hivi katika kiingilio chetu, leo kanisa la Kristo ni moja duniani nzima, lililookolewa kwa njia ya kazi ya msalaba, na mikutano ndiyo ni mingi. Katikati ya mikutano mingi vile, mikutano ambao tunazo duniani, ndio utakuta ya kuwa vinaitwa na majina. Mikutano vile vinaitwa majina mbalimbali. Hapo tunayo NGC,
hapo utakuta Criscon, hapo utakuta Fepacom, hapo utakuta La Louange, huko juu E5. Makanisa minajaa, mikutano vinajaa, viko mingi, lakini usifikiri ya kuwa, mnisikilize sasa pale, usifikiri hata jina letu linapokuwa NGC, ile jina lina faida mingi kushinda majina zingine zile. Ninasema hivi, mikutano vile yote ambao mikutano ambao tunakuwa tunasikia, seke les assemblées ambao wako, makanisa ambao wako, usifikiri ya kuwa jina SSS au NGC ina maana kushinda. Ambao ina maana kushinda ni kufahamu Kristo jinsi yuko. Wengi za watu wanakwaka wanasema hivi, basi jina la Mungu natajwa, ninaweza nikaingia, natembea, basi jina la Mungu linatajwa. Unafikiri vile mambo ya Mungu iko inayobadilisha na kuharibisha watu wa Mungu ni kufundishiwa vibaya, sio kitu kingine. Watu ambao unaoona kule, kama unakutana na wapasteri, ni wapasteri tu. Kama unakutana na waevangeliste, ni waevangeliste tu. Kama ni kweli watu ambao Mungu anawaita kwenye mikutano zote, ukikutana na waevangeliste ni waevangeliste, ukikutana na waprofeta ni wao. Lakini shida sio jina ambao wanazo, utumishi ambao wanazo, meshida ni kutokufunuliwa juu ya Kristo, jinsi iliomba, jinsi iliyo mipango yake. Na nasikia ile watu huko bado sikia. Tunasema hivi, usitetee kwa watu NGC yako. Ile jumla za ndoki tunasikia kwa sababu yaliyo faida sana sio NGC, lakini yaliyo faida sana ni kujua Kristo jinsi yuko. Na kujua Kristo jinsi yuko haiko maneno ya mikutano, ni maneno ya mafundisho. Na nasikia watu hapa wangana usingizi. Amen, amen. Watu mambo hayo unajua hivi, kwa sababu ya kutokuelewa ile mingi. Kuna iglesi, kanisa, mikutano mingi ambayo unasema hivi, kama haukufika hapa, kama unafika hapa sasa ndio unaanza safari ya mbinguni. Hapa ukifika hapo ndio iko mlango wa mbingu. Kwa ajili hayo wanazungumza hivi, lakini sio hivi. Mambo ambayo yanayofanyisa mtu wa Mungu awe mtu wa Mungu wa maana ni neno ambao amefundishiwa. Unaweza kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha kutoka roho yako yote na furaha yote, lakini kwa sababu unafundishiwa vibaya, lazima unatembea vibaya. Haleluya. Mchape Yesu mikono. Na tulisema hivi ndani ya kiingilio yetu, mikutano mingi leo ina magumu ya iye neno ambao tunayozungumzia leo. Kwa sababu wakati wanapozungumza juu ya vita vya kiroho au le combat spirituel, wanaichanga mambo ya kimwili na mambo ya kiroho pamoja. Amen. Sasa Paulo alikuwa wazi katika shairi lake, katika misemo ambao amezungumza kwenye shairi hii. Anasema hivi kwenye shairi lake la 10, kwa kuweza kumaliza ndani ya shairi kufuata, anasema hivi, mujue vita vyetu sio juu ya nyama, sio juu ya damu. Amane kwa namna nyingine, hatupigane na watu. Kweli uongo? Sasa makanisa, mikutano leo, kwa kutokufahamu neno lile mzuri, kuliko kuweza kujua adui zao, wanajua adui zao ni watu. Hiyo ndio utakuta ndani ya makanisa mengi
wanapokuwa wanaomba, kuna wengi za watu wanaomba kwa kutana na mafundisho waliopata, hawaongee na wazazi. Mshakusikia watu kama na ile, na hawaongee na wandugu zao. Amen, amen. Na hawaongee na washangazi, hawaongee na watu wa jamii, na hawaongee na wajirani zao. Majirani zao si kwa sababu ya mambo mengine, ni kwa sababu ya ndoto alipata usiku. Kweli uongo? Anapata ndoto usiku ya kuwa jirani yake yule alikuwa na mfata na mpanga, na kutoka pale akiamuka asubuhi, wakati aliamuka usiku alikamata vile mpanga, alikuwa na rate. Sasa jirani amelala kwa kitanda chake, wewe umelala huko na rate kichumba chako, sitakuwa nakata baba. Jirani hayuko pale, utakata na mume wako, utakata watoto wako na mipanga. Amen, amen. Sasa hiyo ambayo unafanya huku, unafikiria hiyo ndio imani? Hiyo sio imani. Ndio fazi kuna magumu. Leo watu wengi hawaamini Yesu, si kwa sababu ya mambo mengine. Wengine hawaamini Yesu kwa sababu wanakuta hivi kipimo makanisa zinajaa, na ni kipimo wa kanisa wanafundishwa vibaya, wanakuwa warebe. Kweli uongo? Kanisa mingi wakati wanapoingia hapa wanawabisha wadui ya watu wengine. Sasa sisi Mungu ametuita na maoni ya kuhubiri habari njema, na alituzungumzia mambo ya wokovu, jinsi ya kuweza kuendelea. Inapishana na mambo hayo. Amen, amen. Haleluya. Nyuma ya kupiga vita kali, nyuma ya kuweza kuua, kurate wengine na mangumi, ndio utakuwa unakuletea sasa maji, wengine na maji, wakati wengine kwa kulala ya watu wengine. Tushakutana kwa kulala kwa watu wengine, hata anapokuwa maji inaomba amwanga maji pembeni ya kitanda chake. Yote ni kanisa tunafanya hii, mikutano ndio tunafanya. Kwa bado sikia hii. Kwa bado ingia kwa kanisa sawa na ile. Hata oturi ya nyumba kumimia hivi warozi wasifike usiku. Mshaona maji ya kama iko maji ya baraka, sio mara mingi wanaita yao maji ya baraka. Na ndani kwa ajili ya mambo hili mara mingi wanakuwa wanatumizia batermu, wakatumizia Lingala, wanatumizia Kifaransa, wanaita ya obenit. Pale unasikia mzuri. Ile mambo sio mambo ya Kifaransa, hiyo ni mambo ya Kilendo. Hiyo ni maneno ya Mungu. Na nyuma ya kumwanga ile maji yote utakuta tumbo yake imevimba. Sina maji ulimwanga, sasa tumbo naenda kuvimba namna gani? Kwa ndugu zangu, tukue kwanza tufahamu Mungu mzuri. Sema na mwenzako, fungua ufahamu yako, ufahamu mzuri. Haleluya. Kwa mfano tulisema jana hivi, wengi za kanisa wanafundisha hivi, kwa mwezi wa kwanza kuna angalisho, kwa mapepo fulani wanapanga mambo hivi, kwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu mambo iko hivi, mwezi ya 4, ya 5, ya 8 iko ya hatari, ya aksida, ya 9, ya 10, ya 11 iko vema ya masakre. Haleluya. Sasa hiyo yote, na wakati unaenda kula namna hiyo, ndio mafundisho yanapatikana na unaanza kupiga keshwa. Kwa kweli mwezi wa 11 njoo unaona wengi za watu utakuta kwa mwisho wa miaka wanafanya maombi, wengine wanasema kuwa tunaingia kupredation ya 40 jours. Haleluya. Hiyo mambo yote sio sawa, ni kufahamu vibaya vita vya kiroho, ndio inaleta magumu hili. Unaweza kuona verse biblika ambayo inasema ya kuwa na mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ndio kunakuwa kifo ya hatari. Haiko sio? Hawayasoma. Na mwezi wa 8 watu watakufa ovyo na aksida. Ninawaambia hivi, acha niseme sote. Unajua hivi, kama tupana kama mambo ya Mungu mzuri, unasamehe, kama tupana mambo ya Mungu mzuri, utakuta
wakati ingine inapofika mwezi wa 12 utapata ndoto kutokana na mambo ambayo ulisikia kule, na utasema ya kuwa nimepata ndoto. Haleluya! Mungu ameniambia ya kuwa mwezi wa 12 iko mwezi ya uwaji ajabu ambao ni aksida. Wapataka uingie kwa mwaka mpya hivi kanisa. Haleluya! kuingia kwa mwezi moja ya maombi. Haleluya! Utafikiri namna ulikuwa na lala, utafikiri umepata ndoto kutoka kwa Mungu. Utasahau neno ambalo linasema ndani ya kitabu cha Mhubiri sura 5 shairi la 3, makazi mingi kwenye servo inaletaka ndoto. Ile mpana sikia juu ile kupale mimi nazungumzia mambo yenyewe mnataka sana Mungu. Kwa sababu tunataka kukiuza akili yenu. Amen. Amen, amen. Ndoto inachunguziwa na neno la Mungu. Sisi hatuna habari na mwaka 10 na miezi 11 wala na 12. Kukaa ndani ya Kristo ni ushindi wetu. Amen, amen. Mipango ya Mungu nafikiri najua hivi, ndani ya mafundisho yetu hii watu wengi watabarikiwa sana ndani ya juma hii. Kuna fasi nyingine tutafikiria kwa fasi ambayo haukuwazia, yenye inakuwa inaleta magumu. Kama mnaona leo watu wanatembea, kwa mfano wanatembea wanageuka kutoka huku hapa, anakuta wanapaka mafuta. Hata wakikupaka mafuta ya free mzima wa mwange juu yako, hivyo haijasema huko ndani ya Kristo. Tuangalie silaha 6 ambao Paulo ametaja, na ukiona mambo ambayo ametaja na ukienda kuangalia mwisho wake, neno ambao alitamka na yuko kwa prison Kuroma, ukisoma ndani ya kitabu cha Timotheo, neno la mwisho ambao alitamka, utashangaa, utaona ya kuwa heri na mimi ningemaliza hivi. Amen, amen. Haleluya. Ninajua kila mmoja kati yetu anapenda amalize mzuri. Sio hivi? Ukisoma Timotheo ya kwanza 12 shairi la 6, utaona ya kuwa amesema hivi: nimepiga vita vizuri ya imani. Timotheo ya kwanza sura 6 shairi la 12. Soma kwanza msomaji. Hatukupata kitu, nataka kukuonesha aliyeandika neno hile. Timotheo ya kwanza sura yake 6 shairi yake 12 inasema hivi: kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitwa na kukiri kuzuri mbele ya washuhuda wengi. Rejea. Piga vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitwa na kukiri kuzuri mbele ya washuhuda wengi. Okay, ndani ya shairi hii analeta imani, usimamo kwa Timotheo, mtoto wake mpendwa. Lakini shairi ambayo nataka kusema, niko nasema saa hii, anataka kuleta pale, iko Timotheo ya pili sura 4 shairi la 7. Soma. Timotheo wa pili shairi ya 4 mistari yake ya 7, na isoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimepiga vita vizuri. Nani nasema hiyo? Nani anasema? Timotheo. Paulo. Hapa iko ndio inajia kusema nimefanya nini? Nimepiga vita vizuri. Ndio. Nimemaliza mwendo wangu. Ndio. Nimelinda imani. Mnasikia mambo hii?
Anasema peke peke, hapana. Watu wanasema nimepiga vita vizuri vya imani na nimemaliza safari yangu mzuri. Hiyo anasema alikuwa karibu aende kukufa. Amen, amen. Kwa sababu alijua na alifahamu ya kuwa amepiga vita vizuri vya imani. Sasa kwa ajili ya nani kakati yenu anataka apige vita vizuri vya imani ili amalize vile mwendo wake mzuri ni nani? Sote tunataka hivi. Sasa sema na mwenzako, sikiliza sekre ya kupiga vita vizuri. Amen, amen. Angalia hapa anasema silaha 6. Vaeni silaha zote za Mungu, ndivyo mweze mkashindana, simama na kuweza kushindana katika siku zile za uovu. Muvae silaha gani? Anasema ya kuwa katika silaha 6 hiyo, jambo la kwanza anasema ya kuwa mkuwe munakuwa na kweli, musimame juu ya haki. Mukiweza kuvaa kukuwa na kweli, mfunge kama nini? Soma kwanza kidogo, kinasema kufunga kama setiri. Ndio 13 naisoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu. Na mukikwisha kutimiza yote kusimama. Endelea. Simameni basi, mumejifungia kweli viunoni. Kweli mnafunga kiunoni, kusema kweli. Na kweli ndio na kuvaa silaha ya haki kwa kifua. Mnavaa silaha ya kusema haki kwa kifua. Kweli ni neno la Mungu, haki unasema. Endelea. Na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama. Silaha 4 ni kukuwa tayari kwa kuhubiri habari njema. Zaidi ya yote mukitoa ngao ya imani. Hiyo mambo matatu, silaha 3 zitumike mzuri. Inaomba uamini kuwa mtu wa imani, uishi imani, uzungumze imani, ufikiria imani, ujibu na imani. Amana yake nini? Mambo yanaweza kufika, lakini majibu ya mtu yule anayefunga kweli kiunoni, haki kifuani, na anayekuwa tayari kuhubiri habari njema, inaomba ajue ya kuwa linaoleta nguvu kwa mambo haya yote ni kuishi imani. Utakufa, sitakufa. Maisha yako itakuwa mbaya, maisha yangu Mungu ametengeneza. Naona ya kuwa wewe utakuwaka masikini, baba yangu ni mtajiri kuliko watajiri, anaweza kunitajirisha. Tunaona ya kuwa ndani ya jamii yenu watu wanakufa na wapana olewa, hautaolewa. Nitaoa kwa sababu Yesu amemaliza mambo yangu na sasa niko mtoto mwingine. Hilo nafahamu. Inaonekana ya kuwa ugonjwa hiyo inakushika, itakuwa inakuua. Mimi nasema ya kuwa ingeniua kama Jehova Rafa hayuko rafiki yangu. Amen, amen. Wewe hata nilikuoa utaenda, nitakuachaka. Sema ya kuwa mimi kuenda kuoa, mimi kwanza unabarikiwa kwa sababu niko mbarikiwa, nimeokolewa. Hiyo nyumba ni yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe mwanamke bure asiye na maana, mimi ni mwanamke wa maana, maana yule aliyeniokoa ni zaidi ya wote walio wa dunia hii.
Haleluya. Na nasikia mambo hii. Hapana, wanasema kuwa uko bure. Pale kuna watu wengine wanafanya hivi, hata baba wengine wanafanya hivi. Akisema mambo mbaya ya kukusumbua, ukianza kulia atatafuta ingine ya kuzidi ili aongeze. Kati unalia, angalia, unalia sawa na mbuzi. Lakini mtaoa mwanamke ingine tu, ile mtaoa mwanamke akulia hivi. Mateso, niliteseka. Mungu, kwa nini niliteseka hivi kudunia? Kuna watu inaomba kuwafamia. Kuna watu wanafurahiaka wakati anaangalia mabaya, unahuzunika kwa ajili yake, ataongeza. Na kwa mwisho wakati unaanza kulia mingi, atakuwa anasema ya kuwa ile ndio watu wenyewe wanaokoka. Wao kusema tu niamini, nitaamini Yesu yeye kwa ajili yake, mko nalia hivi. Tuko kwa dunia ya pimo, ya kupima majaribu, mambo iko mingi. Haleluya. Amen, amen. Sema na mwenzako kuwa na imani. Imani haiwezi kuzungumza mambo ya kushindwa. Mnajua hivi, uende kuuliza wakati siko, hautapata kuwa tunakueleza watu kunyumba, tufukuze kwanza walozi yote ya mji huu, walozi ya mji. Si mtapoteza wakati na kusema kitu ya maana. Sina ukupoteza wakati. Walozi vile ya mji wanajua walio ndani ya Kristo wanakuwaka washindaji. Ile mnaweza wapana jua. Amen, amen. Haleluya. Mnajua wengi za watu kwa sababu ya mafundisho mbaya. Kwa mfano, mnajua mingi za kanisa ndani yake wanafundisha amini Yesu ili upate franga. Amini Yesu ili upate franga. Nani iko nafunga baraka yako? Baraka yako iko nafungwa. Baraka yako iko nafungwa. Baraka yako iko nafungwa. Wanani wanataka baraka? Naona ya kuwa wewe utabarikiwa kwa mwaka huu. Kuja na envelope. Nataka kusema hivi. Hiyo ni sketch. Kati yenu wanani washakupeleka envelope sawa na ile? Wewe mtu mmoja tu, wawili, watatu, wanne. Sasa mimi nauliza, nyuma ya kupeleka ile envelope mliona nini? Si mnaona tu zero? Sababu haiko juu neno la Mungu. Hiyo iko esprit ya kutafuta franga. Sasa mtumishi mwingine iko esprit ya kishegi ya kiroho. Ninawaambia hivi, neno la Mungu inapasua njia jinsi kanisa inaweza kuwa wanatoa, wanasaidia watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Hiyo kuna nafasi yake. Lakini haiombe ya kuwa tutunge hila kwa ajili ya kuwaiba. Merci beaucoup. Ninataka kuleta témoignage, yani ushuhuda moja. Kulikuwa wakati moja mtumishi moja akakuja akatufundisha na akasema ya kwamba we kama wako njengenere, kamata kalijiwe moja kidogo ukafika naye ataibariki, na wakati anaisha kuiombea utafunga kwa mshwari yako, unaenda kutia kipore yako kushimu ya ore, au kama weko mwenye kuuzisa mavitu utafunga ile kalijiwe kumshwara, unatia chini ya mashandizi yako, alafu vitu yako utauzana sana. Kama wako njengenere utapata ore ya kutosha. Tokea siku ile ifanyikana 2000 kama ngapi kule, mpaka leo mimi bado upataka ore na miko tu njengenere. Haleluya. Wa ndugu zangu wa Paulo, wa Mathayo, wa Yohana hawakubiri habari njema ile. Hiyo iko kitu kingine. Amen, amen. Mnajua hakuna kitu watu wanasikia mzuri sawa na kupata mali. Ile mnajua yake. Hata mimi nauliza mambo ile, naongea ile mambo yote. Nikiamuka kesho hapa asubuhi na kusema kuwa haleluya, mutaona mali. Nikianza tu kutoka kesho nihubiri kibaya siku ya Mungu ya kuwa mtaona mali. Haleluya, wewe utaolewa kuja na mbuzi. Mwenye pana pesa atapata mbuzi. Ili mnajua haki.
Ye hana pesa na atapata mbuzi. Hata kuiba atafanya effort yote aibe mbuzi akuje na ili aende olewa. Amen, amen. Ila mnajua haki. Ile kama kutoka kesho na hata na uzunguka mpaka leo sasa nikibadilisha tu kesho. Na hata naenda zunguka jia jiwe nifike ni nafunga majiwe. Bajike nene haleluya. Mkitupa watasikia. Juma watasahau utasema kwa viego na dodanganya ile ndio mambo ya kweli. Hakuna kitu ambao wanapenda sawa mamzuri ya dunia. Sasa ndani yake wanakutana watumishi ambao wanawadanganya. Amen, amen. Tunataka tukuhubirie Kristo. Nauliza ninyi hivi. Depuis mnafika hatukuwahubiria mambo mengine, tunasema kuwa kama ni kuweza kubariki Mungu wapasulie njia. Mkitembea mzuri atawabariki, partout atawabariki, kwa kazi mtabarikiwa, partout mtabarikiwa. Nauliza hivi. Wakati mlipoamini Yesu, kuko watu ngapi walifika na nyuma ya kuweza kusikia mafundisho ile yote na iliwapasulia njia na wameanza kazi na Mungu anawabariki na maisha yao ya kimwili inabadilika? Iko wanani hapa? Sasa eske tuliwaelezea mambo mengine? Leo wakisema hapa kwa kanisa tunahitaji ya $5,000 kwa ajili ya kazi ya fulani, Mungu napata. Eske tuliwaletea majiwe? Tunawahubiria neno ambayo itafungua ufahamu yenu na Mungu anakuwa mwenye kuwaongezea neema ile. Sasa ile ndio napasua njia. Ile mpana fahamu. Na wenye wanakunywa maji, wengine wanakunywa maji deja miaka 10 na wanakunywa tu maji, na ile nyuma ya maji utakuta kwa mpaka wa leo anakosa franga ya savo. Sababu nyuma kukunywa maji yako naenda lala kuchumba. Yeye unangoja Mungu, nishakunywa maji. Nishakunywa maji. Nishakunywa maji. Nishakunywa maji. Leta franga. Unadhani franga? Unadhani mali itafika hivi? Amen, amen. Pale inaomba kunguru ipeleke. Sasa ile pana njia. Tuna kazi kubwa. Kwa mfano unajua hata katika mtu akishaokoka, mnisikilize, ameokoka vizuri, zambi zake zimesamehewa, jina lake naitwa mubarikiwa. Ile mnafahamu haki? Haleluya. Jina lake kwanza ni nani? Mubarikiwa. Sasa mubarikiwa amebarikiwa kwa sababu tulifundisha siku ya zamani hivi, ni baraka ndiyo inatajirisha. Biblia inasema baraka za Bwana inatajirisha. Utajiri sio baraka yenyewe. Baraka yenyewe ni kukutana na Bwana Mungu ambaye aliye mubarikiwa. Umekaa ndani yake, ndani yako, na wewe ndani yake. Kutoka pale unafanyika mubarikiwa. Na wakati unafanyika mubarikiwa, baraka inafungua njia kwa maisha mengine. Na nasikia hili. Hatukutane na Yesu kwa kushindwa. Kwa kazi yako uko mshindaji, kwa sababu uko nani? Mubarikiwa. Amen, amen. Na ile haiseme ya kuwa wakati uko kusantre ya Iga Barriere ukuwe unakuja na kuenda kuuzisha nyasi kusantre. Hapo watu wa kununua nyasi watakuwa moja moja. Ili mnajua yake. Juu wengi za watu hapana vizio kujenga nyumba ya nyasi. Isipokuwa tu wenyewe wanapiga nayo matofali. Pata kwa nasema ya kuwa vimani nienda kusoko leo, kitu yangu nachelewa, iko shetani. Unafika na nyasi fazi wapana kwa anajenga nyumba na nyasi. Mepeleka nyasi wapi? Kulingo. Na kuna siwezi jenga na wawezi nunua. Sasa ile vile inaomba ujue. Amen, amen. Ukiweza kupiga chakula, piga enye watu watafurahia, sina watanunua. Ingine haiko shetani, ingine iko akili haiwaze sawa na mtu normal. Amen, amen. Unakamata moto enyewe, uko taximan, unachukua moto, nitakuwa na ifanya naye taxi.
unajua sasa unachukua seke kusena isha ala binena isha haina taa freya iko kwa kusimama unaenda kusimama unakanyaga freya ingine haitala unaenda na ingine bukubuku. Sasa ukifika kwa barabara kama watu hawapande juu ya ile haiko shetani. Kwanza hata na ukiona hata mimi nilikuwa naenda kubunya nitakusalimu kwa upendo lakini sitapanda juu yake. Sababu nachunga vile mwili wangu. Hata ukifika na sekete ya mupi ya frere ya kanisa uko kwa barabara siku naenda kubunya sitapanda juu yake. Sasa ile utakuwa unasema kuwa vraiment shetani ananivitanisha mpaka na mtumishi vile nakataa kupanda kwa moto yangu utanichukia bure. Haleluya. Haleluya. Seke ukiona moto yako inachoka badilisha na ingine ikuwe mzuri. Hata mimi nasema vraiment ile naweza tena. Jambo la pili mnisamee, nikifika nikakuta tafrera huko kwa barabara tu naenda kubunya moto yako unapondana nitafuta mwenyewe nasafisha moto yake. Mimi sitapanda juu yako ile saa zingine ninakuwa na system ya matope. Sasa mimi nakuwa mimi navaa mzuri mkate na juu yako yenyewe napondana hivi. Watu moto yao waisha safisha iko safi. Jambo la pili, nikikuta taximani yote mwenyewe koti yake iko ya kuchafuka mimi pana panaka juu yake. Sasa ile yote taita iko mashetani. Ile pana shetani. Naona peut-être wapo navulaka nguo yako. Sasa mimi navula nguo yenyewe anavula na nguo mtapata harufu kutoka kwako. Sasa vingine niko na chawa. Nitakuwa pidana wewe sana. Mambo ya mtu. Haleluya. Sema na mwenzako badilika wakati wa mawazo yako. Haleluya. Ile haiko shetani. Haleluya. Unasikia? Inaomba mtu hata nikikuta niko napanda gari ya taxi nikiona ya kuwa gari yako mimi si yanunua gari lakini nikikuta gari yako iko naleta pusiere nipo napanda ndani. Juu siwezi kulipa franga tena nipande kwa gari yenyewe iko na inaenda option hivi hapana. Ile tunakataa. Maisha ya mtu inaomba ukuwe sawa na mtu. Ile unasikia? Sema na mwenzako badilisha mawazo yako. Sasa ile tutaita iko mapepo. Utaita yao majivuno. Ile pana majivuno inaomba wewe ukuwe mtu. Sema na mwenzako ukuwe mtu kwanza. Mwenye naokoka. Sema na yeye ukuwe mtu mwenye naokoka. Amen, amen. Mambo ya Mungu. Tuangalie hapa. Biblia inasema for example hivi. Mnajua Biblia inasema ndani ya kitabu ya Wakorintho ya pili sura 7 shairi la kwanza. Mjiepushe na uchafu yoyote. Kwa kama mtu anapenda uchafu yoyote. Sio neno ile kama shetani asoma, shetani akikuta ya kuwa wako mchafu atakuacha. Si yeye atakuwa rafiki yako. Mungu nasema uchafu mjiepushe naye. Sasa anakuta hapa mchafu kusaloma na nyamba hapa yote. Hata maombi yako na waka kwa moto, tutasema ile verse bado soma, nikae tu hapa. Ile vile utakuwa unasema wakati wanafika utasema bashangazi wananiloga. Ile para bashangazi iko unaita mapepo na uchafu. Amen. Shairi hii inasema mchukue silaha zote. Ndani ya ile yote sehemu kubwa ni nini? Imani. Unaweza kuwa mtu wa haki. Unaweza kuwa mtu wa kusema kweli, mtu wa kuweza kuishi kweli na kusema haki, uko tayari kwa kuhubiri habari njema na ukuwe mtu wa imani. Na katika kuendelea inasema ya kuwa uvae kofio la wokovu. Tulisema jana hivi, unapookoka kweli, ukiendelea taka kuwa mshindaji, kuna mambo ingine oga ndio inavutaka juu ya mtu. Umeomba lakini uko mtu wa oga. Unapoona juu hamkuzaliwa ndani ya Biblia, tulizaliwa kwa dunia, neno la Mungu linatuokoa. Kuna wengi za watu hapa
wako wa baba walikuwa wakaaba kule nje. Kweli uongo? Kuna wengi za watu hapa wako wa mama walikuwa wakaaba kule nje. Sasa wakati anapookoka anaogopa kubeba Biblia kwa sababu anafikiri nitakuwa nakutana na ex yangu. Mnajua ex? Sharti ex iko kusema nini? Mwenye walikuwa naishi na yeye juzi. Ile unasikia? Sasa ba ex mwingine kwa quartier Alur, mwingine kwa quartier Bakongo, mwingine kwa quartier Bamba, mwingine kwa kule kwa Chupa, mwingine kwa pale kisha iko kwa insecurity. Hivi ndio kwa ajili ya ile anapoamini Yesu anaficha Biblia isionekane. Juu wakati ba ex watakutana naye, sister, wewe bila unaokoka. Acha waya ile. Wewe bila acha ile franga ile $50 kama tata. Sasa pale anazarau. Sasa wakati mtu anapokoka, kama umeokoka umemwachana na dhambi, kamata Biblia yako, beba mchana. Ingine kukichwa. Unakutana na ex. Wakati unakutana anza ina neno la Mungu unamwambia, "Wewe tulikuwa naishi na wewe siku ya mbele, lakini dhambi inapoteza. Alors sasa nimeokoka. Nimekutana na Yesu. Dhambi zangu zimesamehewa. Alors wewe vile ninakurumia, wewe uokoke. Kwa sababu ukiendelea na maisha hiyo utaenda kwa moto wa milele." Atasema leo atasema acha mimi na wewe yako hivi. Kesho ugonjwa tampiga. Yako na nimereta ita nani? Cecile. Miko kwa hospitali ya La Grace. Kitu nyo nubiri ya siku inagusa roho yangu. Ninaona niwezi ishi. Kuja kuniombea. Atafanya damu yake kwa mkono yako. Utamuombea, atatubu. Jana mlikuwa na ye, leo uko pastor yake. Na ataenda mbinguni. Haleluya. Seke pale unashinda vita gani? Pale unashinda vita ya kuvutiwa. Hivi usivutwe, unakuwa clear kwa maneno yako. Ninaokoka. Unatangaza. Biblia inasema ya kuwa Yesu anasema nitashuhudia wale walinishuhudia. Kama unashuhudia Kristo kati ya watu wa dunia, utashuhudiwa mbele za malaika. Hivi ndio anapanga mambo yake. Unapoweza mambo hiyo, siku ingine utahubiri fasi ya maiti kati ya watu wote. Unahubiri baex yote watasema kuwa kwa mwisho naomba tuokoke. Haleluya. Kwa sababu ushuhuda hiyo inabadilisha oka, na mapepo yenye wangekufuata ile wanaenda bila maombi, lakini nguvu za ushuhuda inawafukuza. Na nasikia mambo ile. Amen, amen. Haleluya. Tumchape Yesu Kristo mikono. Sasa hiyo ndio ni kofio la wokovu. Kuweza kuvalisha mbele ya watu, kuonesha wezi ya kuwa niko mwa Mungu, dhambi zangu zimesamehewa, siende sawa na jana, nina maisha mapya. Haleluya. Amen, amen. Nina maisha mapya. Hiyo inafanyisa ya kuwa hawezi kugusiwa. Kuna watu wengi wapana jua kofio la wokovu. Amen, amen. Wavoaze hawawezi kushuhudia wewe kuwa umeokoka kama hauoneshe kwa wazi ya kuwa nimeokoka. Tuchape Yesu Kristo mikono. Hauwezi kuenda kuingia kwa maombi ya karati shule kusema kuwa Yesu baex miko nafuata mie, mapepo ile waende mbali. Sawa najua natawaka, najua na shukaka. Kesho asubuhi watamuka. Sheri nous t'aimons beaucoup. Haleluya. Nataka kusema na hivi, hiyo sio habari za maombi, hiyo ni habari za ushuhuda.
ponesha kofia la wokovu. Hiyo inatosha. Nasikia, nataka kuambia hivyo ndugu zangu, usifikiri kwa sababu unaokoka wakahaba wawezi tafuta wewe. Ile mnajua haki, ile mnajua. Usifikiri kwa sababu unaokoka wanaume wakahaba wawezi tafuta wewe. Kudunia sasa tuko, shida yako kubwa itakuwa tu unang'aa. Ile ndio shida. Haiko vile wengi unajiumba ungae hivi, uling'aa deja, Mungu ndiye anakutuma. Hata anajua unakuwaka na watoto 10. Yeye anajua bwana yako jina yake kwa Bernardino, ile anajua. Amen, amen. Lakini atakuwa na kutafuta tu kwa ukahaba. Kweli uongo? Mama, ile haiko kweli. Usifikiri. Amen, amen. Wapapa, wakati tunasema mambo ya papa, sura yao inabadilika. Wanafikiri ya kuwa wanawake wao wapata tafutiwa huko nje. Wapapa, mama ile wanatafutiwa serie. Lakini ushindi ni wakati mtu anavaa kofia la wokovu. Hiyo ndio inavunja nguvu za wadui. Ile mnajua. Ninawaambia ndugu zangu, katika kikawaida macho ya wanaume haishibe. Anaanza kuacha mke yake kwa nyumba, anaona wengine kule anaanza kucheka. Anajua mzuri. Na basi huko nasema hapo, wapo anajua kama niko na bwana yangu. Mimi kwa si bwana yako hapa, sababu si hapa tuko na wewe. Watu wa dunia sasa sio sawa. Haleluya. Si bwana unaacha kule ukatia, si hapa tuko kungachupa. Mimi furahi tu kuleta na kando ile. Kando ngapi? $100. Watu wa dunia sasa pana sawa. Sasa nitaleta ushindi ni kofia la wokovu. Hautaenda kuingia kwa maombi ya karatu juu kwa mambo hiyo. Wakati tunapovaa silaha zile zote, una ushindi. Niliwaambia siku nyingine, wakati tunaenda Kampala kwa njia ya paida, tulikuwa na watumishi wetu, tunaenda kujenga hapa. Tulikuwa tunazoea wakati nguo nyingi tunafika na kutoka huku inachafuka, tunaenda na moto inachafuka, tunaacha pale, wengine wanavula, alafu wakati ya kurudia tunachukua kwa sababu tunaleta pesa na tunaenda. Sasa siku tunafika tunaingia kwa kloti. Tulikuwa watumishi wetu tunafika, tuna watu wengine tunafika hivi, mwingine anakimbia kutoka kule aweze akanibeze. Naona ile kwa shetani ya wazi, haiko shetani ya usiku. Anapofika sasa, ninamuona tu kwa shekhe wakati unafika, nikamsukuma nyuma kwa shingo yake. Anaona ya kuwa hapa sio fazi ya kugusa. Ninawaambia mtumishi mmoja amechakufa Kubutembo. Ninawaambia hivi, kuma hotel kubwa kubwa wanafanya kaje. Wakaaba wanakuwaka kama ataiko mlango namna iko pale, wanalongana wanapangana njia mbele ya kuingia. Wanakuwaka wanapangana pale kwa njia. Sifauka batakuwa wanakuwa kwa atre ya mlango. Wanapanga wanakaa, wengine wanakakaa pale, wanakakaa pale, wanakakaa pale. Sasa mtumishi mmoja siku moja yeye naenda yeye anataka kuingia. Mwingine anazungumza na ndio wanasalimiana. Sasa yeye anaenda yake, wanapangana, mwingine anaanza kwenda nyuma yake mara moja kupanga. Kubutembo ama na bado. Tunasema unataka kucheza na mimi niko pastor. Ndio wengine nasema unakutana. Enyeli mponesha ilikuwa ushuhuda wake. Nimeokoka, hauwezi kuwa mkahaba. Nimefika hapa kufanya kazi, sifika kwa ajili ya ukahaba. Amen, amen. Lakini ukiwa unatembea usifikiri mimi naokoka, unaambia kwa roho yako mimi naokoka, utapata baklia mingi. Bakastom batajaa. Okovu, kofia la okovu ndio inafanyiza
ujulikane kati ya watu ya kuwa nimesamehewa, nimekombolewa. Sio maneno ya maombi, unaenda rudi nyuma na kushukuru Mungu aliyekuokoa. Lakini ukaanza kusema wako unanifuata mingi, shetani moto juu yako, wako unanifuata, ile unafanya kuchumba, kufia kwa barabara, unakutana na bakuru nzanza. Unajua bakuru nzanza? Ile kulingala. Amen. Wenye wako tayari. Amen. Ninawaambia wa ndugu zangu, okovu ni jambo ambalo linabadilisha roho ya mtu. Mesira usipolelewa vizuri utajipata umeanguka. Sio mapepo tu, lakini kwa sababu haukutumizia vizuri silaha zako. Hata unakunya maji ya Ruwenzori karto kwa ajili mapepo wale wasikufuate, watakufuata, maana hauna ushuhuda. Amen. Hata ukikuwa mama ya nyumba, kuwa na ushuhuda, sababu wanaume kule nje wanatafuta hata nani. Mnajua nataka kusema na hivi, siku moja tunatoka kutoka, mnakuta ya kuwa kuna wakaba wengine hata anaona mwanamke ya mtu yako na miezi 9 ya mimba karibu kuzaa, vile yeye anatafuta mpana jua mambo ile Kristo unasikia? Kwanza yeye na miezi 9 yeye kwanza kutembea yote yako hatari. Yeye anatembea sawa na kamio yote anatafuta. Mungu iko kamioneti zinatembea, lakini yote watu wako kule nje wapana sawa. Kofia ya wokovu ndio itakusaidia. Ukienda kuuliza asekre kwa mama yule unakaa pale yote, ukienda kuuliza asekre kwa papa yule unakaa pale yote, wenyewe hapana jaribiwa kule nje wako. Bwana ukiwa taximan, wewe mwenyewe mwingine unapanda kwa taxi yake, yeye bana tafuta, yeye anapanda tu. Basi ungeleta franga. Franga nyumba na naye. Ungesema nje maneno mengine. Ndugu zako. Dunia sasa para sawa. Sio kweli. Usimsema sana siku ngine Aisha acha vile franga ya namna hii. Mnaenda na tu mzuri unazani kuleta franga. Kwa juste kwa wakati unatembea kwa moto, wewe unasema unakimbia, yeye kuna guzaguza yenyu wanyu. Sasa kwa nini? Kufika kule franga nyupa na wangesema maneno mengine. Bashetani banajaa kule nje. Wanavaa mapatalo, wanavaa mashimizi, wanavaa makikwembe. Banashuka nywele iko tu ba maimona. Ushuhuda ndio itakufanya uwe mtu wa nguvu. Kofio la nguvu. Amen. Maombi inafuata. Ndani ya maisha ya Kristo ujue mambo hayo, itakupeleka katika ushindi. Usifikiri maneno yote ni ya kuombea tu. Mambo mengine ni declaration. Amen. Wengine wako hapa na telefoni, wanaume hapa wanaitwa na wa ex wengi. Kweli uongo? Ninawaambia sekre ya mwisho hapa, mimi na telefoni. Ukikuta bwana yako hapendi ujue kodi ya telefoni yake, wejua ba ex balisha muita mingi. Narejea, kama mume wako anakataa wewe amkoneshe kodi yake, ujue huyo ni mtu wa ba ex. Atena ba mama ingine wana telefoni enyewe ba bwana wapana jua kodi yake. Kweli wewe? Na kuna watu wengine mama anajifunza telefoni bata complicated ndani hautafungua juu ba ex wako. Amen. Lakini wakati unaokoka, kodi yako yote papa najua, kodi ya mama ya papa mama vile, na mnafahamu mambo hili. Na ukiona ya kuwa yeye bado tengenea yako tu iko bwana yako, lakini yeye pana jua, yeye pana nataka kuoneshea ujue ke huyo mtu pana kwa serie alomina kwa mimi naishi na mwenyewe yengali nje. Ala, siwezi kujichafua na mtu mwenye ngali nje. Mimi namuombea kutakuwa na siku ataokoka.
Kitu kingine nakuwa naangusha wa maiko kufuatana na mtu nyepana okoka kwa kufuata. Mimi naona rudia retarje. Sasa ile pana okoka yenge rudia wakati gani? Yepa nasoma Biblia. Wanafika hapa sasa wale lala wapi? Lala wapi? Sasa unauliza yeye lala wapi? Wewe unajua hata wewe ingi kwake wewe unakuwa mpagano, yeye anaanza kulala ovyo hata nyumba 10 siku moja. Unajua yepa na mtu sawa. Ile mambo utafuata mbele ya kuuliza hata mambo mengine kwa mtu, wewe jua SDN na poko beko mpagano. Sasa kuna bwana mpagano. Tunasema kuwa mimi napata kasema mimi huwezi kula kwa sababu ya mimi naona namna uko nafika kwa nyumba, mimi huwezi kula. Huwezi kula, utakufa na njaa na kesho vile itakuwa na hivi tu. Amen. Silaha za kiroho kwa kupiga nayo vita, kofia la wokovu ni ushuhuda ya kuonesha kuwa nimeokoka. Onesha na watu wote nimeokoka, na familia yako nimeokoka. Kuja kwa matanga, sitafika kwa matanga ya ile yenu kwa sababu nimeokoka. Leta franga kwa ajili tuenda kwa wachawi. Siwezi kuleta pesa yangu kwa uchawi, nimeokoka. Tunasimama. Basi mambo ile naomba maombi gani? Siko kushukuru na unajua nimeokoka. Hiyo na amen.